Korogocho, maarufu kama Koch, ni mtaa unaopatikana katika eneo bunge la Ruaraka, kaunti ya Nairobi, kilomita 11 kutoka katikati mwa jiji. Umegawanya katika vijiji 9 ikiwemo High Ridge, Grogon, Ngomongo, KA, KB, Kisumu Ndogo, Nyayo, Getadhuru A na B. Unapopita katika mtaa huu ni kawaida kutana na polisi ama walinda usalama wakipiga doria kuhakikisha kwamba usalama upo na maisha yanaendelea kikawaida. Shughuli za kila siku za kutafuta maisha na biashara zinaendelea huku kukionekana kuwa na utulivu wa hali ya juu. Ilibidi niingie ndani kwenye chochoro za Grogon, moja kati ya vijiji vya mtaa huu wa Korogocho. Nimekuja kumfuata Francis Mainge ambaye aliamua kubadilisha mienendo yake baada ya kushiriki kazi za wizi kwa muda wa miaka kadhaa. Amezaliwa na kulelewa mtaa huu wa Grogon. Mainge anatukumbushia historia yake kabla ya uhalifu. Sikuwaga chuo, lakini sikuwa naegemea chuo sana. Nikiwa chuo sometimes nilikuwa nimeingilia group mbaya. Sometimes nikuwepa epa chuo, mimi nikuenda kuvuta mashada huko sijui mabezi nini. Mbali na Mainge, nilipita chochoro za High Ridge, huku nikaja kukutana na Sarah Akoth. Ni msichana mwenye umri mdogo sana kwa muonekano wake, lakini tayari amekumbana na mambo mengi sana kwenye maisha yake. Life yangu kitambo ilikuwa mzuri. Then boy mwenye nilikuwa naye alikuwa dingu. Alikuwa anaenda kazi saa 8 anarudi saa 10 usiku. Alikuwa anachukua ile daga ya Somalia na bunde. Alishawahi kuishi na mwanamume ambaye alikuwa akifanya shughuli za uhalifu. Ilibidi kuketi chini na yeye nisikilize hadithi yake fupi. Hapa anatueleza ni jinsi gani jamaa ambaye alikuwa mpenzi wake alinunua bastola kwa shilingi 20,000, silaha ambayo aliitumia kwenye shughuli zake za uhalifu. Bastola ya shilingi 20,000 ndio ilipelekea huyu jamaa kujitosa kwenye uhalifu, kitu ambacho mwisho wa siku kilipelekea kuuawa kwake alipokuwa kwenye shughuli za kwenda kufanya uhalifu kule Nakuru. Tulikujanga tu kudenya liangushwa huko akienda kuiba Nakuru. Ndio tukakuja nikamuona. Ni siku ya kawaida sana kama siku zingine tu ndani ya mtaa wa Korogocho, na ni moja kati ya mtaa ambao umesifika kuwa na historia fulani hivi ya uhalifu. Lakini leo Ramakei Online imeamua nitue humu ndani kwa ajili ya kuweza kupatia hali halisi ya maisha iko kinamna gani, na hope to stick around ni kupatia hali halisi, story fupi ambayo inahusiana na jinsi gani mtaa umebadilika kutokana na mandhari kubadilika pia. Hadithi ya Sarah haijatofautiana sana na ya Jane Aluoch ambaye pia ni mkaaji wa High Ridge. Alivumilia kukaa na mhalifu kwenye nyumba moja kisa na yeye pia alikuwa amevuruga kwao nyumbani. Kipigo kikawa sababu yeye kuamua kuaga mahusiano hayo na kutengana na huyo jamaa kisha kuanza maisha yake upya. Changamoto mimi niko nani, kuna mtoi mdogo. Sasa niko na safa. Akirudi muulize ametoka wapi, vita. Saa zingine alikuwa anaweza toka na rudi. So unajua wasiwasi ni mimi niko nayo. Katika harakati za kutaka kujua ni jinsi gani Mainge alikuwa akiishi muda huo wote, anasema kwamba amejikuta ndani ya mikono ya sheria mara kadhaa, jambo ambalo lilikuja kuwa kama desturi kwake kukamatwa na kutupwa ndani. Haya, nikajaribu kusema kweli maneno hii situation kweli itakamnitoka. Alikuja kupatana na mkasa ambao hatokaa kausahau, maana ulimfanya kujifikiria mara mbili na kuamua kubadilisha kabisa mienendo yake. Mahali tulichachishiwa tulikuwa area Maili huko Sabasaba. Huko ndio saa situation hapo, hivyo ndio iliapenia sasa. Wakati mimi nilibaki kwa Ngori ndio nikaumia mguu, hivyo vile nilikuwa nimekuambia nilikuwa nimeumia. Kutoka hapo tena kukaka tena nikabambwa, nikapelekwa tena Ndonyo mara ya tatu na nini na preparation to commit a felony. Francis Njuguna, maarufu kama Bungu, ni kiongozi wa vijana na ana yake pia ambayo anatueleza kuhusiana na maisha halisi yalivyo kwenye mtaa huu wa Korogocho. Mimi ni kijana, mimi ni youth, nafanya story na NGO nini mambo mingi, nasaidia watu mtaa. Ukiwa na shughuli mtaani napata chakula, napata najaribu kuunganisha venye mtaa inaweza kuwa poa. Kama niseme ni kwa crime,
Sasa hii ndasema iko juu. Juu kila mtu ajaribu kutafuta mali ya tasosi, lakini sasa wengine wameamua kuchange. Mmoja kati ya sehemu hatarishi sana ni daraja ambalo linaunganisha mtaa wa Dandora na High Ridge. Pembeni kabisa kuna Dandora dumping site. Tunaambiwa kwamba hili ni moja kati ya daraja hatarishi sana, uhalifu mwingi umekuwa ukifanyika hapa. Nadhani kwamba tutakwenda kupiga story na baadhi ya jamaa ambao washakutana matukio katika hili daraja ambalo naambiwa kwamba lishachukua maisha ya watu wengi sana. Ni daraja ambalo vijana wengi wamekuwa kilitumia kama sehemu ya mavuno kwa kuwapora na kuwajeruhi wapita njia. Iwe mchana ama usiku, hii sehemu ilikuwa haipitiki pasipo kuporwa, na endapo ukiwa mbishi unaweza ukaondoka na majeraha ya kudungwa visu au hata kupoteza maisha. Jack Kinyasa ni moja kati ya watu ambao wamezaliwa na kulelewa mitaa hii. Ni mwenyekiti wa kikundi cha vijana ambao wameamua kuja pamoja kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika mtaa huu na kuondoa kabisa utamaduni wa uhalifu. Anatueleza mambo kadhaa kuhusiana na uhalifu ambao umekuwa ukishuhudiwa kwenye hili daraja. Story hii daraja kwanza ilikuwa ni noma sana. Juu ilikuwa hapa ndio palikuwa meeting point. Watu wananyanganyana wanaingia hivi chini Kiboma, watu wananyanganyana wanaingia Kiairi, yani ilikuwa meeting point. Watu pia wamekufia hapa, lakini sasa hii gava imetusaidia na vijana pia wamejaribu kuongeleshwa, pia wengine wako na crime solution. Bila crime tunaweza ishi. Anasifia pia juhudi za polisi na uwepo wa taa ambayo imekuwa ikiangaza sehemu hii ya daraja hususan usiku kama mojawapo wa njia ambazo zimechangia kupunguka kwa visa vya uhalifu. Kitu ile improve security ni kwanza ni gava, unaona, na pia majirani kushikana, na pia kitu ilisaidia sana ni ita, unaita ilikuwa giza, sasa kwa giza ndio mezarubi, na sisi kama community tukashughulikia ita ikawaka. Sanaa na michezo imetajwa kuwa sababu ya kuhamasisha vijana kujiweka mbali na shughuli za uhalifu na kuweka nguvu zao kwa mambo ya msingi ambayo yanaweza kuwasaidia kimaisha. Kandanda ni moja kati ya michezo pendwa sana, na hapa nikakutana na Julius Juma akiwa kwenye harakati za kuonyesha uwezo wake wa kusakata kabumbu. Ana kumbukumbu zake pia kuhusiana na hili daraja hatarishi. Hii daraja tuko tunapita. Sasa unajua most mimi nilikuwa napita hapa juu nacheza Jerry. Sasa ilikuwa anga nazunguka, ilikuwa noma sana. Sasa kutokea hii light ileto hapa, polisi kupiga patrol, siku hizi imekuwa fadhali, siku hizi watu wanapita hapa. Hata unaona sasa hivi watu wanapita wako safe. Ni dhahiri kwamba uhalifu ulikuwa moja ya tishio kwa maisha ya wengi katika mtaa huu wa Korogocho, lakini kwa msaada wa vyombo vya usalama na wananchi kiujumla, mtaa wa Korogocho umerejelea hali yake ya kuridhisha baada ya visa vya uhalifu kupungua kwa idadi kubwa. Mimi naweza ambia mabwana wanafanya historia ya udingo bana tu kureform ndio form. Kureform tu ndio form. Mtu tu yani afadhali uishi maisha simple but refu.